mimi ni mama yako, wewe ni mwanangu, nakupenda sana Nasiri, nakupenda sana sana zaidi ya sana, na wewe ni kipenzi cha roho yangu. Siwezi kukuficha siri ya aina yoyote, lazima nitakwambia mwanangu. Ila ni mjinga kwako. Sasa hii video itatuletea pesa ndefu sana. Na pia nilikuwa naomba tuongozane mimi na wewe mpaka msibani, ili niweze kukaa karibu na mzee Moshi. No. Nakuuliza, umefuata nini hapa? Sawa. Karina, umefuata nini hapa? Wewe na Nasri si ndio chanzo cha Jessica kwa hospitali?